ulinzi wa kitaifa na maafisa wa gsu kwani hayajachapishwa kama makazi rasmi ya serikali katika gazeti la serikali ruto alisema matiangi aliwadanganywa wa bunge hapo jana kwani tangu achuka ofisi ya naibu rais mwaka 2013 wamekuwa na wa ulinzi wa maafisa wa gsu katika makazi yake wariski mathi na taarifa hiyo kupitia msemaji wake david mugonyi ruto amesema baada ya kuichukua ofisi ya naibu rais baraza la kitaifa kuhusu salama tayari lilikuwa limeweka msingi wa usalama kwa ofisi ya rais na naibu wake pamoja na ofisi zote za kikatiba na kwamba mabadiliko yoyote ya usalama ikiwemo ya maafisa wanaolinda naibu rais yanafaa kujadiliwa kwa kina kabla ya kutekelezwa matiang'i yalifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu salama hapo jana kujibu maswali kuhusu mabadiliko ya maafisa wanaomwekea ulinzi naibu rais william ruto hata hivyo kikao hicho ambacho kilitarajiwa na wengi ndani ya kambi ya ruto kuwachamatiangi kujibu maswali magumu kuhusu hatua wa hiyo ya kuondoa GSU kutoka kwa makazi ya ruto kilimgeukia ruto na badala yake ikawa nafasi murwa ya matiangi kuyaanika mali ya mamilioni ya fedha yanayodaiwa kumilikiwa na ruto na kupewa ulinzi wa usiku na mchana na maafisa wa polisi ambao wengi wa wandani wa ruto walilalamika wamepunguzwa alipofika mbele ya bunge akiandamana na katibu mkuu wa wizara hiyo ya usalama karanja kibisho matiangi aliorodhesha mashamba na biashara kubwa kubwa alizosema wa ruto ikiwemo maegesho ya ndege ya kibinafsi katika uwanja wa wilson yenye ndege aina yap katika kile wengi wamekitafsiri kama mbinu ya kuanika wazi utajiri wake ruto matiani aliorodhesha idadi ya maafisa wa polisi wanaolinda kila shamba makazi na biashara ya ruto ikiwemo hoteli ya Western, mashamba yanayofikia ya maelfu ya maekari Taveta na fisa 257 wanaotolewa kwa vitengo vyote vya polisi ikiwemo gsu walewa utawala wa ap ulinzi wa rais wa presidential escort idara ya upelelesiadci na wengineo matiangi alikisia kuwa licha ya wafanyikazi na wafuasi wake kulalamikia mabadiliko katika ulinzi wake ruto ameenda wa kinyume na sheria kwa kutumia ulinzi mkubwa aliopewa na serikali kulinda utajiri wake mkubwa wa kibinafsi zaidi matiangi alilitaka bunge kubuni sheria mufti zinazothibiti idadi ya maafisa wanaotolewa kuwapa ulinzi maafisa wa vyoo vya juu serikalini akisema ruto ni naibu rais mwenye ulinzi mkubwa zaidi katika historia ya manaibu rais nchini kufuatia madai ya Matiangi, upande wa ruto ulijitokeza kukanusha baadhi ya madai hayo mwanamikakati wa kisiasa wa ruto Tumbi alisema ruto sio mmiliki wa baadhi ya mashamba yaliyotajwa na Matiangi ikiwemo shamba la laadc la ekipya na lile la mrumba lenye maelfu ya maekare zaidi tumbi alisema hoteli ya ruto ya dolphin huko mombasa haina walinzi wa serikali kinyume na madai ya orodha ya matiangi zaidi wadau wa ruto walitoa orodha mbadala kuonyesha maafisa wengine wa serikali ambao wana ulinzi mkubwa zaidi ya huo wa ruto walitaja maafisa wanaolinda kaburi la rais mwanzilishi jomoa kenyatta na wengine wakilinganisha ulinzi wa ruto na ulewa viongozi wengine kama gideon moi na rais uhuru kenyattat